Wa, jameni. Kiambu tuendelee tusiendelee. Yani askari police anatupia former prime minister Teargas. Anatumia wananchi wasio na shida yoyote Teargas. Vile mother alisema, naomba tusikilizane. Yule officer today, yule officer wa police ambaye ako in charge of the rest, huyo tunataka jina yake directly ipelekwe Hague mapema. Because inasema the officer yule ambaye ana bear responsibility, na tunampatia hata onyo Inspector General of Police na Gachagua, kaza tunajua Gachagua amepeana amefanya mkutano asubuhi na watu. Hatutaki woga. Wangapi watu akiambua anasema hatutaki woga? Kwa hivyo nataka niwahakikishie wa Kenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Mimi ni wakili senior, mother ni senior counsel, Eugene hapa ni wakili. Hawezi kutengeneza Kenya namna hii. Tumetoka mbali. Kwa hivyo nataka tena nione wangapi watajitokeza Jumatatu tuende maandamano. Kuna wengine wanasema ati biashara za Wakikuyu zitavunjwa. Kama kuna mtu atavunja biashara ya Wakikuyu ni polisi, sio Raila, sio Madha, sio Wajakoya, sio Eugene Wamalwa. Wangapi wanasema polisi wakome kabisa? Wangapi wanasema hivyo? We want to tell you police, shame, shame, shame on you. You can't do this to this country. We love our motherland. Huwezi kutupia wananchi wa kawaida atuzuie Raila asiende kwa mkutano? Haiwezekani. Kwa hivyo tayari mmebabaika na mtakipata kutoka kwa wananchi wenyewe. Ngoja ndugu wa Malo wasalimie.